Sasa nimemwambia wale jamaa nime ile fununu nasikia, manake mimi niko na sikio pande hii. Nasikia wanasema ati wewe unamwingia pande ile sana. Kwa hiyo mama, unamkaribia yeye sana na unajua huyo ni bibi ya Mvuria. Tunasema kwamba sisi viongozi wa kidini mkono wa sheria utumike. Wale ambao wanasimamia waadilifu katika sheria, sisi tunasema alilotamka ni hate speech. Kwa nini amtukane mama? Sisi Waislamu tunajua kwamba dini yetu inatupa muongozo kwamba tuheshimu wanawake. Alafu tena tunasema mambo aliyosema Raila jana, alitumia mambo na GBV. Ametunyanyasa sisi wanawake. Kwa nini azungumze mambo yale akiwa ndani ya Kwale County? Yeye tunamheshimu na yeye tuheshimu wanawake. Ametudhalilisha wanawake wote na tuko na uchungu. Watu wakija Kwale wauze sera zao, wasiingilie personalities. Marriage ya mama inahusu nini siasa za ODM? Marriage ya mama inatoka wapi na siasa za ODM? Tulihuzunishwa na jambo hilo. Kama kiongozi ambaye ni wa kitaifa, si vema kuanza kuingilia ndoa za watu. Ni maamuzi ya Kwale County kwa waume, kina mama na vijana na watoto ambao wana kura zao, ambao walienuka kenda kampigia. Kwa hivyo Fatuma Achani, ni maamuzi ya Kwale County. Hatutaruhusu kama wanaharakati wa kijamii bila kuegemea mrengo wote wa kisiasa, wa kijinsia ama wa kinamna yote ule, kuruhusu matamshi ambayo wakati wa uchaguzi wa 2022 kumradi, yalikuwa ni miongoni wa maneno ambayo yalileta mshawasho katika Kwale County hii.